Kwa majina naitwa Paulo Mwangi, ni mkaji wa Kisumu. Kwa ningependa kusema kuhusu hii mambo kuvuka kwa hii reli. Ya kwanza nitaanza na kwa ujenzi wa barabara. Hao wenye walikuwa wanajenga hii barabara hawakufanya kazi safi, ndio maana ikafanya kitu ikaanguka. Imeanguka aje? Wenye walikuwa wanafanya backfilling pale juu. Walikuwa wanafanya backfilling alafu wanasindilia na tingatinga. Zingine zinaanguka chini. Hizo zenye zilianguka chini hawakufagia vizuri. So mvua ikinyesha, maji natoka huko juu inaleta hizo mchanga hapa. Alafu hizi panda hii mlima. Ikifika hapa, huko ni mlima pia, hii panda hii pia ni mlima. Sasa zinakuja na zinasimama hapa katikati, hazina place za kwenda. So maji zikisanyunyika zikaenda, inabaki hiyo mchanga. So hizo mchanga zinabaki na zinaziba hiyo mdomo ya hiyo nini reli. Reli ikikuja, haiwezi jua driver haiwezi jua wapi njia na wapi penye sio njia. Sasa Kenya imefanya hiyo shida, wajenzi wa barabara hawakutoa zile mchanga. Alafu tena mvua imenyesha. Kwangu mimi sijaiona tangu nizaliwa ama tangu nikuje Kisumu. Sijaiona kama reli imeanguka. So Kenya ningependa kusema wamalize hii ujenzi wa hii barabara, wakishamaliza alafu at least wa lift hii reli kidogo. Alafu waeke kokoto ile nini kufanya nini isianguke.